Mfanyabiashara Jimmy Mwanzia Mutava anadaiwa kutekwa nyara Julai tarehe 27 mwendo wa saa 2 usiku nje ya eneo moja la burudani huko Mlolongo. Kwa mujibu wa familia yake, Mutava alipigiwa simu na afisa mmoja mkuu wa polisi wa kituo cha polisi cha Mlolongo mapema siku hiyo akimtaka wakutane. Minda kama saa 11 hivi ndio tulipata simu kutoka kwa OCS wa Mlolongo, Mr. Mugambi. Alimpigia akamwambia anataka waonane. Na sisi tuliondoka hapa na tukaelekea Mlolongo. Tukamkuta place inaitwa Biju. Kuna kajondi fulani kamefunguliwa hapo kwa makondeina. Mr. Mugabi hapo tukamkuta na Jimmy mwenye amepotea nikamshukisha hapo. Picha za CCTV zinamwonyesha Mutava akiwa nje ya eneo hilo la burudani akizungumza kwa simu. Rafiki ambaye alikuwa akizungumza naye kwa simu alisimulia kuwa ilikuwa ndio mara ya mwisho kuzungumza naye. Katika sauti inayorekodiwa kwa simu, kelele zinasikika huku Mutava akichukuliwa kwa nguvu, simu ikiwa bado inaendelea kurekodi. Saa 2 na dakika 22 usiku, CCTV zinawanasa watu 4 waliokuwa ndani ya gari aina ya double cabin wakimdhibiti na kumchukua Mutava kwa nguvu. Mmoja wao anaonekana akiwa ameshika bunduki huku mwingine akiwa na bastola. Na niliuliza OCS hii chupa ilikuwa nani, akasema hii chupa ilikuwa na Jimmy. Jimmy ameenda wapi? Akaniambia Jimmy amechukuliwa. Nikamuuliza kiaje? Akaniambia mimi nilienda kwa choo, kurudi nikapata hayuko. Picha zingine za CCTV zinaonyesha gari hilo likiwa limeegeshwa mita chache kutoka eneo hilo la burudani, mahali ambapo Mutava alikuwa na mtu anayedaiwa kuwa afisa wa polisi. Gari hilo linaonekana likizunguka katika maeneo tofauti Mlolongo. Familia inasema tukio hilo liliripotiwa katika kituo cha polisi cha Mlolongo na hadi sasa haijapokea taarifa zozote kuhusu aliko Mutava. Na watoto wanamhitaji sana. Hata nashindwa saa hii nitawaambia aje. Wanashangilia wakisikia mlango imeguzwa, dadi amekuja. Wanaona nakuja peke yangu. Ishara ya mwisho ya simu ya Mutava ilionekana katika eneo la Kamiti Road saa 5 usiku. Kutoweka kwa Mutava kumezua wasiwasi zaidi kutokana na kwamba alidaiwa kumlalamikia Inspekta Jenerali wa polisi Juni tarehe 10 mwaka huu kuwa jamaa zake walikuwa wakivamiwa na watu wasiojulikana waliokuwa wakishirikiana na baadhi ya maafisa wa polisi kufuatia mgogoro wa ardhi. Familia yake sasa ina hofu kuwa huenda matukio hayo mawili yakawa yanahusiana. Hadi kufikia wakati taarifa hii inaandaliwa, idara ya polisi haikuwa imetoa taarifa rasmi kuhusu kisa hicho. Ni tukio ambalo limewaacha wakazi na majirani wa eneo hili vinywa wazi wakiwa na maswali chungu nzima ya lini mwenzao atarejea nyumbani akiwa salama salmin.